Yohana 3 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Wakati nilisoma hii neno ilini inspire sana, kwa kuwa niliona jinsi gani Mungu ni mwenye upendo, mwenye rehema, na wala yeye haoni jinsi mwanadamu anavyo. Kwa sababu wakati mtu anapotenda dhambi, mwanadamu anakuwa tu haraka kustaki mwingine. Hastahili, afai. Huyu mwanamke ambaye alifumaniwa, yani alikutanishwa na anazini. Na neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa ni lua yao, Selo na Musa, Torati, ilikuwa ni mwanamke ambaye anafumaniwa akikutanishwa yuko na zini, wamtie katikati wampige mawe. Yani kila mtu yuko na haki ya kumpiga, maana anakuwa misio. Lakini Yesu akawaambia, katikati yenu ni nani ambaye haana dhambi? Mwenye hana dhambi katikati yenu akuwe kwanza kumpiga mawe. Ukiendelea kusoma Biblia inasema wote wakaenda. Wakatawanyika. Kwa sababu katikati yao wote hakuna hata aliyejikuta kwamba dhamiri zake ni safi, zinamunani kama hana dhambi. Yani wote dhamiri zao ziliwashtaki wao wenyewe moja kwa moja. Biblia inasema moja kwa moja, mkubwa kwa mzee, wote wakatoka. So Yesu wakati alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anainamisha kichwa. Biblia inasema wakati alipoinua kichwa akajikutana tu yeye na huyo mwanamke. Biblia inasema akamuuliza, wenye walikuwa nakushtaki wako wapi? Ase wameenda. Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, na mimi wala sikuhukumu. Nenda na usitende dhambi tena. Rehema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Rehema za Mungu zinatupatia second chance. Rehema za Mungu zinatufanya tupate tena neema mbele zake. Na ndio kwa maana nataka niambie mtu mmoja, kila wakati unapokosa usiende mbali na Mungu. Wanadamu wanaweza wakakuhukumu. Wanadamu wanaweza wakakuona kwamba hufai tena. Sio kwamba tunakuencourage utembee katika dhambi. Hapana, sio kwamba tuna tolerate dhambi. Lakini tunakuonesha tu kwamba rehema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi zako. Kosa lako sio kubwa kuliko huruma za Mungu. Unaweza ukakosea, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema na Mungu ni wa upendo, atakupatia tena second chance. So wakati unakosa, usijifiche, usikimbie Mungu, lakini enda tena mtafute Mungu. Biblia inasema nirudie, nami nitakurudia, right? Unapomrudia Mungu, unapoenda unatubu, unaambia Mungu nimekosa, pamoja na aibu, pamoja na watu kunihukumu, ndiyo hata mimi najihukumu, lakini Bwana nisamehe. Neno la Mungu linasema Mungu ni wa rehema, akamwambia mama, hata mimi sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena. Usijifiche uso wa Mungu mpendo. Sabita sema hapo kwa Wayahudi, wale watu walikuwa manake walitamuonesha Yesu. Kwa maana Biblia inasema katika sheria za
za Torati, sio? Katika sheria za Torati waliruhusiwa mtu akifumaniwa katika uzinifu na apigwe mawe na afe. Ilikuwa ni sheria kwao, sio? Lakini hawa wakuangalia, hawakujichunguza kwanza wenyewe, kwa maana maiki inaonekana wakati za kale ilikuwa ukishikwa tu umefanya tendo mbaya, kwa maana ilikuwa niisha kuwa sheria. Ndio sasa tuone sasa faida ya Agano Jipya na faida ya Agano la Kale. Mimi naweza sema pale kwa njia mbili tofauti, kwa maana Agano la Kale ilikuwa sheria ya Musa, ilikuwa jicho kwa jicho, lakini Agano Jipya rehema iko mbele katika yote, kwa sababu hao hawakujitambua kusema kwanza kama kwao wana makosa. Waliangalia kwanza sheria inasema nini. Sheria inasema hivi, huyu mtu akishikwa katika uzinifu inabidi apigwe mawe na afe. Lakini sasa walikutanana na Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema. Ndio kitu kiliyomponesha huyo mama kukutanana na Yesu. Singekuwa Yesu, yule mama alikuwa anakufa hiyo siku, kwa maana angepigwa mawe kabisa mpaka afe. Lakini akakutanana na rehema ya Mungu mwenyewe. Na nyuma na wakati alimkimbilia Yesu, wakamleta kwa Yesu, wakamuuliza sasa yeye anasema nini, kwa maana Torati nasema hivi. Lakini Yesu hakuwajibia, akainama chini akasema yeyote aliyetenda dhambi afanye, amnyoshe huyo mama mkono. Lakini wakajikuta wote ni wenye dhambi, lakini dhambi zao zilikuwa za sirini. Hakuna dhambi zao hazikujulikana na watu, kwa sababu yule mama ilijulikana kabisa. Sasa wamhukumu, maana wote walikuwa wanastahili kuhukumiwa, wote walikuwa wanastahili kuhukumiwa, kwa maana mmemfuma ndio, lakini na nyinyi pia mko wenye dhambi. Basi kama kati yenu mtu yoyote hajawahi kutenda dhambi, amnyoshe. Maana Yesu akuangalia sheria, Yesu aliangalia mioyo ya wale watu wote kwanza. Kwa maana ingekuwa sema sheria, na Yesu agetii ile sheria, kwa maana sheria ya Musa inasema hivyo. Yesu akuangalia sheria, aliangalia haki. Huko wewe ulifanya dhambi kwa uficho, huyu anafanya dhambi wote mnambana katika uzinifu. Lakini na usu maki na wewe jana ulifanya uzinifu. Lakini akajikuta kumbe wote wazinifu pale. Hakuna aliyemkuwa mtakatifu, alikuwa wasafi. Wote wakajikuta ni watenda dhambi. Na ndio maana walishindwa. Dhamiri zao sasa ikawatumika pale, akasema hatuwezi nyoosha mkono wetu kwa mama, kwa maana sisi wenyewe peke yetu ni watenda dhambi. Hiyo neema ya yule mama ikamwangukia hiyo siku. Mungu ni mwema. Unaona? Tukisoma Waebrania 10 Waebrania 4:16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unaona? Tukikaribia kiti cha neema na ujasiri, ndio mfano ya huyo mama hapa. Amekaribia kiti cha neema kabisa, akakutanana na Yesu mwenyewe mwenye rehema. Na nyuma ile siku Yesu akamwambia, hata na mimi sikuhukumu, lakini nenda na usifanye nini, na usitende dhambi tena. Maana Yesu ameturehemu, akatusamehe, lakini tunaishi kama vile watu hawajasamehewa. Kwa maana bado tungaliki natenda tu dhambi kila wakati. Tunatenda dhambi. Kwa maana sikia kisi Yesu akamwambia yule mama, sikuhukumu nani, bali nenda usirudi kutenda dhambi tena. Si ndio hiyo Paulo akasema, je, kwa sababu ya rehema ama kwa sababu ya neema tuendelee sasa kutenda dhambi? Hapana. Haiko aseme kwa sababu Mungu anasamehe
ndio utaendelea kutenda dhambi. Na mimi nadhani kwamba hakika Mkristo wa kweli, Roho wa Mungu akiishi ndani mwako, hauwezi ukaishi maisha ya kutenda dhambi kila wakati, kwa kuwa ndio maana Yohana anasema hivi, katika kitabu cha Yohana anasema anakuandika, anasema mkimpenda Mungu na mtazishika sheria zake. Sheria ya Mungu sio ngumu. Sheria ya Mungu, usitende dhambi. Ndio sheria ya Mungu, usitende dhambi. Kwa maana anasema mkimpenda mtazishika amri zake. Lakini watu bado mpaka leo na watenda dhambi wa hizi siku, watenda dhambi kabisa ni Wakristo. Wanatenda dhambi, Wakristo wanatenda dhambi. Ndio kwa maana sisi Wakristo tunatenda dhambi. Ni huruma sana. Tunatenda dhambi, tuko wanafiki moya ya nguvu sana. Leo watu wote wanaanza kuwa nakimbilia makanisa kujificha, na kumbe ni mbwa mwitu wanaekaa ndani ya makanisa. Au tunayowaita wapagani wanafanya vitu vyao halali kabisa, lakini Wakristo wanafiki fanya mambo mengi sana katika siri. Mungu atusamehe sana. Ni huruma sana. Na ile ni mbaya tena zaidi, kwa kuwa kila wakati unaenda kanisani unasikia neno la Mungu, lakini tena yani inakuwa ni kama mazoea. Unazoea Mungu to the point where leo watu wanaanza sogelea Mungu kimazoea. Mazoea. Ndio watu leo wanaanza sogelea Mungu. Wanaenda kanisani kimazoea. Wanafanya hii huduma kimazoea. Wanafanya hivi kimazoea. Maana leo kanisa ni kimazoea. Mbaya sana. Hakuna tena ile hofu ya Mungu ndani ya watu. Hakuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu hakuna tena. Lakini watu wa zamani walikuwa na hofu. Watu walikubali kumfuata Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu. Watu leo hawana hofu ya Mungu ndani mwao. Lakini kwenda kanisa ni mazoea. Kufanya huduma ishakuwa mazoea. Maana kuamua kila kisha kuwa mazoea. Maana mazoea ndio ishakuwa mazingira ndani ya kazi ya Mungu, ndani ya makanisa. Na kama tunamsogelea Mungu bila hofu yake, hatuwezi tukaona mkono wake. Tutaona mkono wake kivipi? Hakuna hofu. Ni watu watoki mazoea ndani mwao, wawe na hofu ya Mungu. Wawe na hofu, tuwe na hofu ya Mungu sisi sote. Na kila mtu anaanza tenda vyote anajitasikia. Utatoka fanya dhambi zako, unaenda kanisani au ujali. Unafanya ya kufanya ni kanisani au ujali. Nakumbuka kanisa za zamani, wao kwa nenda mkanisa wanakusimamisha wanakuambia wewe sogea hapa. Jana ulifanya hivi, lakini leo bila ilikuwa tete. Alikuwa watu waone, basi utaona yeye na muombe. Zamani wala unakuwa mkanisa ndio unasikia mtu fulani hivi na hivi. Maana unaona kama kabisa roho iko nasema, lakini roho za leo utenda maki ni mautabiri ingine ya maajabu, lakini zamani ukaona kabisa wala kugogwa kusimamisha kabisa. Na ndio kwa maana kanisa za siku hizi inabidi msimame tena kukemea dhambi. Onesha watu kama dhambi hapana ikubaliki, hapana kupakala dhambi mafuta. Sasa na ndio maana Lisea alisha kwa makanisa. Kwa sababu gani? Watu hawapendi kukemea dhambi. Na ndio maana wakiwa wanaletea watu mahubiri kusema hakuna aliye mwenye haki chini ya jua. Hiyo ni kweli. Uongo. Lakini Biblia inasema hivyo. Kuna mahali Biblia inasema hivyo. Uongo huo. Sasa Biblia tunataka kusoma sawa watakatifu wa Mungu. Sasa watakatifu wa Mungu, maana kuwa mtakatifu nini? Mtu asiyetenda dhambi. Kama unaitwa mtakatifu wa Mungu, maana utakatifu. Maana mtakaso, maana mtu hauna dhambi. Sasa wewe mwenyewe ujiite mtakatifu wa Mungu, wewe mwenyewe kisha useme hakuna duniani hakuna mwenye haki.
Sasa tunachanganya vitu sasa. Unajua mimi nadhani ile ni kujijustifia kati anatenda dhambi anataka. Shida ni nini? Watu hawapendi kusoma maandiko vizuri. Kwa maana ukikuta sasa hakuna mwalimu mwenye haki, ni zile habari ya Yesu na ule tajiri. Wakati ule tajiri anamuita mwalimu mwema. Yosha kwa maki kila mtu anaanza kimbilia pale. Soma Biblia mzuri, habari ya hizo ya ule tajiri na Yesu. Ndio alimuita mwalimu mwema, akamwambia kwa nini unaniita mwalimu mwema? Hakuna aliyemwona yake. Kulikuwa na sababu. Lakini Biblia inasema watakatifu wa Mungu hapo. Sasa wewe unasema hakuna mwenye haki na wewe pekee tena mtakatifu. Na Yesu pekee katuambia tukue watakatifu kama yeye. Ndio maana inabidi watu, viongozi na wasimamizi wa makanisa wasiache malesea ale ndani ya makanisa. Washimamie kabisa. Afadhali watu wakimbie kwa sababu ya kuambia ukweli baada ya kufunga watu na kuwapaka dhambi zao mafuta. Lazima kweli isemwe, lazima injili ya kweli tena isimame. Ukemee dhambi ngizi dhambi iko. Hapana dhambi iko yellow unaifanya ikuwe red. No. Kama mtu umefanya dhambi, uje utengeneze, utasamehewa. Kama umekosea, kuja utengeneze, utasamehewa. Kama bado ungaliki na kile kitu chako ungaliki kinakusumbua, tafuta watu wenye hekima wakusaidie. Kuko watu wenye hekima, kwa watu bado watumishi bado wangaliki na hofu ya Mungu. Unamwambia kitu ni wewe naye. Kwa sababu ndio unaweza jisaidia, lakini kuko mtu mwingine iko pale kwa kusaidia zaidi. Utajua sasa huyo mtu. Najua. Na mbele ya kwenda na njomala, mbele ya kwenda kumwona mtu inabidi kwanza wewe semezana na Mungu wako. Tengeneza na Mungu. Na njomala watu wanashindwa kutengeneza na Mungu, wanakimbilia watumishi ili ya hofu wenyewe. Anaanza na dadi nilifanya hivi, dadi nilifanya hivi. Sio dadi ulikosea Mungu. Ulikosea Mungu, ukosea dadi. Tafuta kwanza Mungu, tengeneza kwanza na Mungu. Hata dadi akuombee namna gani kama Mungu haujaenda tengeneza na Mungu. Huko vitu vingine inabidi wewe mwenyewe kwanza semezana na Mungu wako. Utaanza ombewa, lakini kama wewe ndani yako au yatengeneza, maombi ya dadi itapiga poto. Wewe unabidi kwanza utayarishe roho yako ili juu dadi nako maombi ifike, inabidi utayarishe roho ili maombi ya dadi ifike kwa Mungu. Sasa wewe unashikilia tu dadi bado yatengeneza na Mungu. Maombi ya dadi itapiga poto. Oh my goodness. Kitu pale watu hawapidi kuelewa. Kila mtu amepewa neema hiyo ya kwenda mbele za Mungu na kusemezana na Mungu. Ndio kushiriki kwa maombi sio vibaya. Kuko maombi zingine inabidi iwe maombi ya kwa pamoja ili shetani akimbie kabisa. Watu wa kuomba kwa pamoja, lakini kwa vitu vingine inabidi kwanza wewe mwenyewe kwanza utengeneze na Mungu, kisha kanisa ikusaidie. Na ndio maana inabidi wa Kristo kuwa na hiyo relationship yako na Mungu. Jitengenezee madhabahu yako na Mungu. Pointi ya kwanza hiyo katika mazingira ya kiroho. Pointi ya kwanza, uhusiano yako na Mungu unaikaa namna gani? Uhusiano wako na Mungu unaikaa namna gani? Hata wanadamu wasiokusamehe wanakataa kukusamehe, wanakutenga, wanakufukuza kanisani. Kama umenyenyekea mbele za Mungu na ukaomba msamaha na msamaha yako hawaisikie, wanakufukuza, mbele za Mungu na haki, kwa maana Mungu amekusamehe. Ndio kabisa. Mungu anaangalia moyo. Umenyenyekea namna gani mbele zake? Umenyenyekea namna gani mbele ya kanisa? Kwa maana kanisa ina represent Mungu hapa duniani. Ndio. Sasa umenyenyekea namna gani? Umenyenyekea, umeomba msamaha, hawakusikie, wanakufukuza, uende na usirudi yake hapa. Lakini mbele za Mungu, Mungu anaangalia moyo wako, umenyenyekea. Mungu angalie uso. Mungu angalie matendo yako. Mungu anaangalia ndani yako. Mungu anaangalia ndani. Ndio. Na ndio maana wale watu sasa walimletea ule mama mzinifu, Mungu aliangalia mioyo yao akasema, mama wote
bote tabani. Sasa wenyewe kwanza wenye dhambi wanataka kummaliza mtu mwenye dhambi. Akasema hapana. Si ndio mwanadamu anakuwa hivyo. Yesu akasema hapana. Kwanza una sheria lakini uko na hukumu mwingine. Yesu akasema hii haitapita hapa leo. Nyie peke Mungu na dhambi, nyie peke wachafu. Mnatafuta sasa tumprofite mama. Maana Wayahudi walitesa watu tu katika sheria zao, na hawana haki hata. Wayahudi ni kama gouvernement Kongo. Hawana haki, wanatesa watu. Ndio Yesu alisema hapana. Mwanajua yatenda dhambi, basi amnyoshe mama mkono. Lakini mama huyo akakutaniwa na neema ya Mungu, akaokolewa siku hiyo. Maana ile siku ilikuwa siku yake ya kufa kabisa. Unajua dhambi hututenga na Mungu. Dhambi hututenga na Mungu. Lakini rehema za Mungu zinatufanyaka tena tunakuwa connected na Mungu. Na ndio kwa maana Yesu akarudia. Inabidi tuelewe neema ni nini. Rehema ni huruma ya Mungu. Neema ni Mungu peke yake. Huruma. Maana ile neema tulikuwa watu wasio wenye haki. Tukapewa haki juu ya huruma yake. Na ndio maana bila rehema ya Mungu hatukepewa neema. Mungu ni mwaminifu. Hatukepewa neema. Rehema ya Mungu katubeba katika neema. Napenda Mungu kwa sababu haangalie ukiamua tu. Mungu yeye angalia yake ile nimeshafanya kama mwanadamu. Mungu watu wakikana kumwelewa Mungu watampenda zaidi. Watampenda Mungu sana. Najua mwanadamu. Unajua nini watu hawamuelewe Mungu? Na watu hawampendi Mungu. Watu siseme kama jinsi ninafikiria mimi. Naangalia watu leo wanamsogelea Mungu na wanaenda mbele za Mungu. Mimi kosa kubwa naibeba ndani ya makanisa za leo. Kanisa lotko naangalia makanisa leo hawapendi kuwafundisha watu neno. Juu mwelewe Mungu inabidi uelewe neno. Neno la Mungu. Juu mwelewe Mungu, umjue Mungu, inabidi ujue neno la Mungu. Kwa maana Mungu ni neno lake. Sasa kwa leo makanisa nyingi wanajibaze sana na utabiri. Kanisa leo najibaze sana na utabiri. Neno nakuwa ndogo, utabiri nakuwa nyingi. Lakini afadhali neno iwe nyingi, utabiri uwe ndogo. Kwa maana juu watu leo wanaanza kumsogelea Mungu ni juu ya faida. Wengine wanaenda juu faida fulani, aombewe fulani, aombewe, apewe hiki, afanye hiki. Maana yeye iko mbele za Mungu juu apokee tu. Lakini haikwenda mbele za Mungu kumtafuta Mungu. Utaanza kwenda kanisani ni njia kwenda kumtafuta Mungu, kumsogelea Mungu. Sio watu wanataka Mungu, lakini kila mtu anapenda vitu za Mungu. Kila mtu anataka baraka za Mungu, lakini hawapendi mwenye baraka. Ndio sana. Maana utakiwa kuta mtu aombake, amsogelee Mungu, ana vipindi vya na Mungu, lakini wakati wa shida unaona anakuwa kiroho limoya tu kuzidia hata wewe mtu uliokoka. Maana yeye anakuwa juu ya shida zinamfanya mtu anakuwa kiroho. Shida zinamfanya mtu anakuwa kiroho, aombewe. Maana sasa shida zake zinatatuliwa, anapotea. Shida zinakuja tena, anafufuka. Hiyo yote ni kosa makanisa. Wanashindwa kuikaza kondoo chini na kuonesha Mungu ni neno. Juu muelewe huyu mtu, soma neno lake. Na kuna tu watu wenye wananio migomo sheria. Sababu unakutana mtu unaingia kama kanisa, unasikia neno, umekomala kabisa mkanisa, umekomalia neno la Mungu, lakini we mwenyewe kwanza binafsi haujitoe. Unajua watu hawajue kwamba kumutafuta tu Mungu ama kuwa tu na Mungu
Watu wanafikiria kwamba kuwa na Mungu ni maisha ya kiroho tu, ni ile maziwa saa yote vya mzuri. No, you have to pay the price. Okay, mimi siya kupinga na siyakataa unachosema. Wakati mtu anaokoka kutoka katika ulimwengu pagani au jue lolote, sio kila mtu alipata neema ya kukomalia katika familia ya Kristo. Sio kila mtu. Na sio kila mtu alipewa ile neema kusema, unakuta kuna mtu kweli alikuwa katika ulimwengu akaokoka, akasogelea Mungu kanisani. Paulo anasema katika Waefeso, karama hizo ni kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu wa Mungu. Hizo karama kuwakamilisha watakatifu wa Mungu na kuwaandaa wawe tayari, ndio kuwakamilisha, kuwaandaa wawe tayari. Sasa unakuta mtu ameokoka anakuja kanisani, kanisa imjali kuingia kwake, awamfuatilie. Kufuatilia mtu nayo pia kumsogeza. Mtu ataanza ingia kanisa hata koma hivyo hivyo. Ndiyo. Inabidi ni vipindi kwa vipindi. Unaona? Sasa akibakia tu anakuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, mtamkuta tena huko kule alitoka na arudie tena huko. Kwa sababu gani? Hakuna hatua yoyote inafanyika katika ulimwengu, katika maisha yake ya kiroho. Kwa sababu huyo hajafahamu vizuri maisha ya kiroho inaenda namna gani. Hatua gani sasa? Kwa sababu simkanisa mko na hizo vipindi nini hizo. Ndio sasa kazi ya kanisa hiyo. Kuwakamilisha watu wawe tayari. Ndio kazi ya kanisa hiyo. Kuwakamilisha watu wawe tayari. Mtu amekuja ameokoka, mjenge awe msingi. Mjenge awe tayari. Hata dharuba nyingine ikikuja isimsumbue, isimrudishe tena nyuma.